iPhone 16 za Ulaya zitakuwa ni tofauti na simu zingine ambazo zitakuwa zikiuzwa duniani. Sasa hizi ndio baadhi ya tofauti zake. Taasisi wote tunafahamu iPhone 16 imekaribia kutoka, lakini leo nimekuwekea vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kufahamu kabla haujafanya maamuzi ya kununua iPhone 16 pindi itakapotoka. Mara nyingi tumekuwa tukinunua simu kulingana na region ambayo imetengenezwa. Kwa mfano, watu wengi wamekuwa wanatamani kupata simu za Marekani, wengine wametamani kupata simu za Dubai, wengine wanatamani kupata simu za nchi kama Ulaya au UK na baadhi ya nchi za huko. Sasa utofauti huu unatokana na masharti ya nchi husika. Kwa mfano, kama ukinunua simu Brazil, mpaka leo hii unaweza ukapata charger pamoja na earphone zinakuja kwenye box lake, kwa sababu sheria za Brazil zinataka mtu anaponunua simu apewe na vitu vyake. Sasa kutokana na hali hiyo, kwa nchi za Ulaya safari hii zitapata simu ya kipekee ambayo unaweza kuhisi ni simu tofauti kabisa na iPhone zingine, kwa sababu simu za Ulaya, kitu cha kwanza kabisa, zitakuwa na uwezo wa kubadilisha default application. Maana yake ni nini? Unakumbuka ukiwa unataka kutumia application ya kupigia simu ile caller kwenye Android, unaweza ukabadilisha unayotaka wewe, ukadownload nyingine ukaiweka ndio ikawa inatumika kwa ajili ya kupiga simu na kufanya nini. Au ukiwa unataka kutuma message kwenye Google, unaweza ukabadilisha kwa kudownload application yoyote unayotaka wewe kwenye simu yako iweze kutumika kama application default, yani application mama, application ambayo itakuwa automatic utakapotaka message ziingie na kutoka. Sasa hii kwenye Apple imekuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwa sasa kwenye simu za Ulaya, umoja wa Ulaya wamelazimisha simu za iPhone ziwe na uwezo wa kufanya hiyo kitu. Kama ilivyokuwa kwenye iPhone 15, wamelazimika pia kuweka type C, ambayo tumekuja kunufaika dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu zote wakaziweka type C badala ya kutumia ile lightning. Lakini pia simu za Ulaya kwa sasa zina uwezo wa kudownload application ambayo haipo kwenye App Store, ambayo ni moja kati ya sheria EU imeipitisha kwa ajili ya kufanya watu waweze kuwa na uhuru kwenye kudownload application yoyote, sio lazima iwe imetoka kwenye apps. Kwa mfano kwenye Android, hii ni kitu ipo kwa muda mrefu. Unaweza ukaingia kwenye Google ukasearch APK yoyote alafu kaidownload bila kusearch kwenye Google. Kwa upande mwingine, simu za Ulaya hazitaweza kuwa na AI hata moja, yani inamaanisha Apple Intelligence. Hii ni feature ambayo itakuja na iPhone 16 na iOS 18, lakini kwenye simu za Ulaya hazitakuwa na hii feature, kwa sababu Ulaya wenyewe wameamua kuisubilisha kidogo, kwa sababu bado wanafanya uchunguzi na kuangalia je haina madhara yoyote na vitu kama hivyo, wakati Marekani ndio itakuwa nchi ya kwanza kupata hizo feature. So tutaendelea kupatia updates za hapa na pale. Kama unavyofahamu, teknolojia kila siku inazidi kukua na hapa ndo nyumbani. Sasa hakikisha unifollow ili usipitwe na vitu vingine. Lakini kabla sijaondoka, hebu niambie kwenye comment ni simu gani ambayo unahisi wewe itakufaa kulingana na matumizi yako kama Mtanzania, Ulaya au Marekani. Peace out until the next one.